Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ambayo Mungu ametupa kujifunza neno lake katika kipindi chetu cha njia ya uzima ambacho kinaandaliwa na huduma ya eChurch Global. Ni mtumishi wako Richard Rwechungura, na somo letu la leo linahusu uaminifu. Tutajifunza kwa kifupi juu ya uaminifu, na kwenye mabano tunaweka akiwa mwaminifu kwenye kidogo, basi utakuwa mwaminifu kwenye kikubwa na Mungu atakubariki. Kwa tunakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mtakatifu sura ya 25 mstari wa 14 hadi wa 19. Nasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, mstari wa 19. Somo hili najua si geni kwa masikio ya watu wengi. Hasa mistari ambayo nimesoma ya mfano ya huyu bwana ambaye alikuwa na watumwa 3. Na ninachotaka uelewe cha kwanza, huyu bwana alikuwa anawajua watumwa wake kwa sababu alikuwa anakaa nao, na amekaa nao, hajawahi kuwaacha. Kwa hiyo kwa sababu hajawahi kuwaacha, anawafahamu. Na ndio maana amegawa, alafu Biblia inasema kwa kadri ya uwezo wake, yani kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, yani kwa kadri ya uwezo wa wale watumwa. Kwa hiyo yeye alishawapima, akawajua wale watumwa wakoje. Kwa hiyo alipokuwa anagawa, akajua huyu saizi yake ni mpe 5, huyu ni mpe 2, na huyu mwingine ni mpe 1. Na kitu kingine unaweza ukafikiri ukasema labda ule wa 1 amepewa chache, labda ni ndogo sana, kwa sababu bado hatujajua talanta ni kitu gani. Lakini kwa vipimo vya kale, talanta ilikuwa ni mfuko wa dhahabu, na ule mfuko wa dhahabu, ile gold, ilikuwa ni sawa sana kilo 33 hadi 34 ni ndio dhahabu, ndio talanta 1, na hiyo ni dhahabu safi. Kwa hiyo kwanza huyu bwana alikuwa tajiri sana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumpa mtu kilo 33 hadi 34 za dhahabu. Na yule wa kwanza alipewa mara 5 ya kilo 33 hadi 34, na yule wa pili alipewa mara 2 ya hizo kilo 33 hadi 34, au tuseme kilo 66 hadi 68. Sasa nikajaribu kuangalia utafiti kwamba hebu ina thamani gani leo. Bei ya dhahabu jana ilikuwa 1,057 hadi 58 katikati hapo, dola za Marekani, US dollars, kwa kilo moja, kwa kilo moja. Kwa hiyo kwa talanta moja tukizidisha wale watu wa mahesabu, tunapata kama milioni 2 dola kwa talanta moja. Kwa hiyo yule bwana wa mwisho alipewa dola milioni 2, akaambiwa hizi hapa. Na yule wa kwanza alipewa dola milioni 10, maana mifuko 5. Alikuwa alipewa dola milioni 10, akaambiwa hizi hapa. Na yule wa pili alikuwa amepewa dola milioni 4, yani talanta 2. Dola milioni 4, akaambiwa hizi hapa. Ukipiga kwa mahesabu. Kwa hiyo ni watu walikuwa wamepewa hela nyingi. Dola milioni 2 ni nyingi sana. Hata yule aliyepewa 1 bado ni fedha nyingi, ni kitu cha thamani. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka kusema ni kwamba huyu bwana aliwaamini sana watumwa wake. Aliwaamini sana, baada ya kuishi nao akaona hawa watu naweza kuwaamini. Labda wana kiwango cha uaminifu.
Kwa hiyo alijifunza, lakini aliwajua, akajua kabisa huyu ni mpe nyingi zaidi, huyu ni mpe kiwango cha katikati na huyu ni mpe kidogo, japokuwa si kidogo sana. Lakini hiyo inaonyesha aliwaamini. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakuwaambia wafanye nini na hizo talanta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwaambia kwamba wafanye nini. Yeye aliweka kwao akaondoka. Kwamba kila mtu atatumia akili yake atajua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa story inaendelea kwamba yule alipewa tano akafanya biashara akazidabo zikawa mara mbili, na yule mwingine akafanya shughuli akazikawa mara mbili, huyu mwingine akazichukua akazifukia chini akafunika akaweka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linahusu uaminifu. Kitu cha kwanza, naamini kwamba huyu mfanya biashara huyu bwana mwenye watumwa watatu alitaka kutesti kwamba mimi nimeshakaa na nyie siku zote, tumekuwa pamoja siku zote, sasa nataka niende pembeni nisafiri nione mkiwa wenyewe bila mimi mnakuwa na tabia gani, unafanya nini ukiwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndo tunapoanza kuwa waaminifu, kwa sababu uaminifu unatakiwa mwaminifu kwako wewe mwenyewe kabla hujawa mwaminifu kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani sisi tulikuwa tukienda kazini, zamani kunakuwa pale reception kunakuwa na daftari, unaandika jina kwamba nimeingia saa 2 na saa kutoka unaandika nimetoka saa 10. Ile daftari kesho tena hivyo hivyo. Kama mchana unatoka pia una sign kwamba saa fulani umetoka, nimeenda ofisi fulani, ingereza una sign pale kwa pale reception. Lakini mfumo umebadilika sasa hivi. Kwa sababu yeye alikuwa ameweka kucontrol, kukuangalia. Lakini sasa hivi unaingia usaini, unatoka usaini, unatakiwa uonyeshe umefanya nini kwa muda wako. Kwa hiyo uaminifu uanze na wewe. Je, bila mtu kukuangalia, bila mtu kukuamsha, utaamka katika ule muda uliojipangia, je unaweza kuwa mwaminifu? Kwa sababu talanta kila mtu anayo na ni kitu cha thamani ambacho Mungu ametuachia. Sasa unakitumiaje? Je, wewe ni mwaminifu? Hilo ni swali la kwanza la kujiuliza kabla hujafikiria mambo ya mali au fedha kama jinsi alivyoachia huyu ndugu. Je, wewe ni mwaminifu? Je, umepata kazi nzuri? Ulikuwa unalia kwenye interview, umelia kabisa, umeonyesha kwamba mtafanya kazi vizuri sana, haya kazi hiyo hapo. Je, unafanya ile kazi au ukifika unachezea simu masaa yote? Uko kazini lakini unachezea simu muda wote. Maana siku hizi simu zimekuja na mambo mengi, unakwenda zako Facebook, unakwenda WhatsApp, sijui nini, message kwenye magrupu kule. Unakwenda kule, unapoteza masaa yote mule ndani. Muda wa kazi unaisha. Ulitakiwa kufanya kazi masaa 8 siku hiyo, lakini umefanya kazi masaa 2. Mbingu zimerekodi, mwajiri wako hajui. Lakini mbinguni wamerekodi kwamba jamaa amefanya kazi masaa 2. Alafu mwajiri anakuja kukulipa kazi kama umefanya kazi masaa 8. Kwa hiyo umeiba masaa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeiba masaa 6. Kwa hiyo tuseme Mungu atuhurumie sana. Na huyu bwana alifanya hivyo ili kuona. Kwa hiyo huyu bwana wa mwisho na huyu bwana wa kwanza wana tofauti hizo mbili. Tusome mstari wa 21, Mathayo 25 mstari wa 21. Ni chapter ile ile. Mstari wa 21, ule bwana baada ya kurudi sasa. Baada ya kurudi sasa wale wanamletea hesabu. 21 anasema, bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Amen. Ingia katika furaha ya bwana wako. Kwa hiyo huyu wa kwanza hakuwa mvivu. Kuna mtu mmoja alisema neno uvivu, ukianza mbele kwenda nyuma linakuwa uvivu, ukianzia nyuma kwenda mbele linakuwa uvivu, linabaki pale pale. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengine wanakuwa wavivu, hiyo hawafanyi chochote. Kwa hiyo huyo alikuwa sio mvivu na alifikiria kwenye kichwa chake vizuri. Na ndipo Bwana anamwambia, wewe ni mtumwa mwema. Bwana Yesu na mwaminifu. Wewe ni mwema na mwaminifu.
ingia kwenye raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie huyu mwingine mstari wa 26. Mstari wa 26 wa Mathayo 25:26. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Mbaya na mlegevu au mvivu. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipo nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anamwambia wewe ni mlegevu, alafu ni mvivu hata kufikiri. Kama umeshindwa kufanya kazi kwa sababu wewe tayari kumbe katika hao watatu wewe ndio ulikuwa mtegevu, lakini sijawahi kukuona kukushika. Kwa hiyo umeshindwa kufanya chochote. Okay, lakini umeshindwa hata kutumia akili tu kwamba naweza nikachukua hizi milioni 2 nikapeleka bank hizi milioni 2 dola. Nikipata riba hata ya maana anasema alikaa muda mrefu, alivyosafiri alikaa muda mrefu. Kwa hiyo angepata ya asilimia kadhaa, labda angepata hata 4% ya riba ya milioni 2, bado ni fedha nyingi. Kwa hiyo angeweka hata kwa wanaotoa riba, basi angekuja huyu bwana angekuta kuna faida. Lakini huyu ndugu amechimbia alafu baadaye akafukua, ni lezi, ni mlegevu, amelala hajafanya chochote. Kwa hiyo ile talanta aliyokuwa amepewa haikufanya kazi yoyote. Kwa hiyo huyu mtu ni mvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uaminifu unaanza kwenye kwako kwanza wewe mwenyewe. Kile kitu ambacho Mungu amekupa unakitumiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza tulichopewa na Mungu ni muda, kwa sababu tulivyowekwa duniani pa, tukapewa muda na muda unalingana. Wewe kwa siku moja una masaa 24 kwa siku. Mimi na masaa 24, maskini na masaa 24, tajiri na masaa 24, kila mtu ana masaa yale yale kwa siku. Hakuna mtu ambaye siku yake ina masaa 40 na mwingine na masaa 10. Wote tuna yanayolingana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inategemea wewe unatumia muda wako vipi. Je, wewe ni mwaminifu vipi kwa muda wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio somo la kwanza hapa. Lakini somo la pili ni je, ukiwaaminiwa na mtu mwingine, haleluya, unakuwa mwaminifu au unafanya bora liende? Kwa sababu ukifanya bora liende, Waswahili wanasema bora liende, maana yake kwamba unafanya tu vyovyote viwe. Kwa hiyo ukifanya vyovyote viwe, kama ni biashara au kama ni ofisi, kama ni kazi, ikienda down na wewe umeenda down, si ndio? Kwa hiyo lazima kila mtu asimame kwenye wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma mstari wa 28 hadi wa 30 sasa, mstari wa Mathayo 25 mstari wa 28 hadi wa 30 anasema, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kabisa hukumu inavyokuja. Nasema katika mstari wa 28 anasema, basi mnyang'anyeni hata yule ile moja aliyonayo. Kwa hiyo kama ni maskini aendelee kuwa maskini tu zaidi, kwa sababu ameshindwa kutumia kile kidogo ambacho Mungu amempa kupanda nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo ndio testi wanazowapa watu na tunazowapa watu. Amen. Lakini kuna kitu kingine ambacho Mungu amekupa. Kuna huduma, kuna karama, kuna talent ambayo Mungu amekupa humo ndani ambayo unatakiwa uitumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini labda hujaijua. Lakini wengine wanaijua, lakini wanakuwa wavivu sana kuitumia. Kwa hiyo usiwe mvivu kuitumia. Hiyo ndio nafasi yako. Ukiwa mwaminifu kwenye hiyo utapewa kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa watu watano, kwa waaminifu kwa hawa watu watano, ili akupe 10, ili akupe 15, ili akupe 100, ili akupe 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa kitu kidogo cha kuanzia, anza nacho kwa uaminifu. Haleluya. Na ukifanya kwa uaminifu, Mungu atakidabu, itakuwa dabo ya dabo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukianza na 10,000, ikawa 20,000, ikawa 40,000, ikawa 80,000, ikawa 160,000, ikawa 320,000, ikawa 600,000 na
40 ikawa milioni na baadaye milioni 2 na baadaye milioni 4 afu inajidabu inakuwa milioni 9 afu inajidabu inakuwa milioni 18 inajidabu inakuwa milioni 36. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baadaye unakuwa uko mbali zaidi. La msingi ni kuwa mwaminifu kwa kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Amen. Huyu bwana alifanya testi ndogo tu. Lakini yule wa mwisho ilibidi anyang'anywe, maana yake amefukuzwa. Hata kazi amefukuzwa. Hakufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu huyu bwana alivyokuwa tajiri, wala sio kwamba hiyo hizo hela anazitaka. Alikuwa anaomba hesabu, lakini baadaye akachukua akasema okay, na hii moja uliokuwa umechimbia ngoja nimpe huyo mwenye 10 ambaye nilimpa 5 na 10 awe na 11 sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni formula ambayo ipo na itaendelea kuwepo. Mungu atusaidie ili tuweze kuwa waaminifu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.